kwenda nyumbani. Nataka uvae hii kitu kwa shingo. Saizi vile naitoa hivi. Nitanunua yangu nikienda kanisa, nitapeleka wabariki. Na Mungu. Sia, acha mimi nibebe. Niacha mimi. Ah, wewe hapana. Hiyo kesi wachana naye. Palamikia kupotea kwa watu wazima wakiwemo. Hebu tule. Ah, niaje msoba. Kama demo meheba. Afande, hakuna kenye mimi nimefanya. Mimi niko tu job, mimi niko tu job. Naenea around kwamba kuna utekaji nyara katika eneo hili. So, nilikuwa naomba